Vikundi viwili vya vijana katika eneo la Ng'ombeni, kaunti ya Kwale wamepata ruzuku ya miaka mitatu kuhamasisha umma kuhusiana na udhibiti wa taka mjini na baharini. Aidha, makundi ya vijana yatatekeleza miradi hiyo baada ya kupata ruzuku kutoka kwa mfadhili wa Marekani. Vikundi hivyo vilichaguliwa baada ya kuonyesha umahiri wao wa kuokota taka mjini na baharini na kupanda mimea ya mboga na matunda. Nahamasisha jamii kuhusiana na masuala ya takataka, venye watu watakuwa wanafanya segregation katika takataka, hili kusiwe na takataka kila mahali. So tunahamasisha watu watenganishe takataka zao na pia takataka ziweke mahali ambapo zinastahili. For the school going children, tunawafundisha mambo na kitchen gardening. Na hii kitchen gardening, it's all about vegetable growing. Na pia, apart from teaching them, we also want them to take this knowledge about the gain from the kitchen garden back home, kwa sababu at the end of the day hawa watoto wakimaliza shule wataenda kule manyumbani, na wao ndo tunaenda kuwapatia ulingo kwa miaka mitatu, tukiwapatia stipend for 3 years na kuwasaidia katika trainings ili kujenga taasisi zao, vile vile kuwafundisha namna ya kutafuta partnerships, namna kuandika maripoti, namna ya kuweza kujitangaza kwenye mitandao pia kazi zao,